Siku moja baada ya runinga ya Citizen kuangazia masaibu ya wakaazi wa mitaa ya vitongoji duni ya Mukuru kwa Ruben na Mukuru kwa Njenga katika kile kinachoonekana kuwa kucheleweshwa kwa chakula cha msaada, sasa serikali kupitia naibu kamishna wa Embakasi Kenneth Murungi imeanza kusambaza chakula hicho. Murungi ameelezea kuchelewa kwa mgawa wa chakula hicho kama moja ya mbinu ya serikali kutathmini rekodi za wakaazi wa mitaa hiyo ili kubaini wenye haja zaidi. Familia 1,700 zitafaidi kwa mgao huo, huku kila mmoja ikipokea kilo 5 za chakula hicho. Like you'd expect, require that administration and the area leadership, especially political leadership, sit down together and get to agree on the persons who are going to be targeted or the persons who are going to be, benefit from the amount in question. And that is why we took a bit of time. Na hiki chakula kilichopewa hapa, kama alivyosema ndugu yangu, ni chakula kidogo sana, ilibidi tutafute namna ya kupanga hata na wakati wa kugawa. Tunasema ni asante sana, ameweza kulilisi ile chakula tulikuwa tunauliza, na haja yetu kubwa ilikuwa wananchi wapate chakula ile ilikuwa imepeanwa pale KICC.